Ni kama hiki tumeleza sana. Basi, asanteni sana. Hiki mwili kuteremshwa, tutakuwa tunaimba wimbo wa 350 Bwana Yesu. Bwana uturehemu. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri watu ambao tangu sasa wanakufa wakiwa wameungana na Bwana. Na Roho asema, naam, watapumzika kutoka taabu zao, maana matunda ya jasho lao
yatawafuata. Hivyo basi, ukimwamini Mungu, atupae neema bila kiasi na thawabu ya utakatifu kupitia kwake yeye Yesu Kristo, kwa kabidhi roho ya huyo ndugu yetu Anderson Costa Magota aliyetuacha katika mikono yake ya milele, ili amchukue nasi tunaurudisha mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, na mavumbi kwa mavumbi. Kwa wale wote waliokombolewa na Mungu, tumaini letu ni ufufuo wa milele kupitia Yesu Kristo Bwana wetu, atakayegeuza mwili wake usiodumu ili uweze kufufuliwa kama mwili wake mtakatifu, kulingana na uwezo wake mkuu aliyoutumia kwa Kristo alipomfufua kutoka kwa wafu na akamketisha mkono wa kuume juu ya amri zote na mamlaka, uwezo na milki milele na milele. Ndio maana wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, kumtumikia Mungu mchana na usiku katika hekalu lake, naye aketie juu ya kiti cha enzi, atatandaza hema lake juu yao, kuwalinda kuwa hawataona tena njaa wala jua wala kiu, jua wala joto kali halitawachoma tena, kwa sababu mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atakuwa mchungaji wao, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji ya uhai, naye Mungu atayafuta machozi yote machoni kwao. Basi wapendwa, kama Mwokozi wetu aliyotufundisha na ujasiri sote kuomba: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo chakula chetu kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Mwenyezi Mungu Baba mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutuleta mbali huu. Asante Bwana kwa ushirikiano wa familia na marafiki na majirani na wote waliohusika. Tunakushukuru sana, maana hii yote ni upendo kwa ajili ya mwenda zake aliyekuwa mtoto wetu, rafiki yetu, ndugu yetu. Baba wa mbinguni, tunaomba ushirikiano huu Baba upate kibali machoni pako. Zidi kufariji familia, zidi kufariji marafiki, zidi kufariji Bwana majirani, zidi kufariji kanisa, zidi kufariji kila mmoja wetu. Baba wa mbinguni, kufikisha umbali huu Baba, sisi tunasema asante. Endelea Bwana kutuongoza hata tunapomalizia ibada hii. Mungu endelee kutuongoza na hata kutubariki, na uzidi kuzungumza na mioyo yetu sisi sote. Naomba ushirikiano zaidi hata kwa ajili ya sehemu hii ya mwisho, ili Mungu tukapate kuona wewe na tukutukuze, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi tunaenda kushirikiana kupitia. Anderson Costa Magota, tunarudisha mwili wako wa Baba, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wakati tunaendelea kufukia kwenye program, nafikiri tuko na baadhi ya nyimbo, tuendelee.
kuimba wimbo wa 206 huko kwa hiyo program Rahandao Rahandao. Kwenye program zetu tuko na nyimbo. Tunaanza na wimbo wa 206 Rahandao Rahandao. Rahandao Rahandao.